بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, wiki iliyopita tulisikilia katika kuifasiri aya ya 6 ya suratu Yasin, litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Katika aya kama hii, kama ilivyotangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubainishia moja katika malengo ya kutumilizwa mitumi na kuteremshwa zitabu. Baada ya kuapa Mwenyezi Mungu kwa Qur'ani na akathibitisha kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni katika wale waliotumilizwa, alikuja akabaini sasa lengo la kutumilizwa, nalo ni litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Yani ni indhar, ni kutukhofisha sisi na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya kama hii ilitutukua kwanza tukenda kujadili au kuyatafuta malengo ya mitumi ni nini, na nikaeleza kwa urefu katika darasa iliyopita. Lakini yote malengo haya yamimina kwenye lengo moja, au kwa lugha nyingine, wakati sisi tukijiuliza mitumi wana malengo gani, kabla ya kujiuliza suala hili huwa tunataka tujiulize kwa nini mwanadamu ameumbwa. Mwanadamu ameumbwa kama anaituambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ni kumwabudu, na ibada ni kutembea katika siratan mustaqima. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Kwa hivyo kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kupanda katika sirat, ni kutembea katika sirat. Sirati kama hii ina maadui. Qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Shetani alitukua ahadi kwamba yeye ataketi katika siratan mustaqim na atatupoteza. Hawa nayo ina upande wake ya pereketa. Kwa hivyo mwanadamu ilibidi kwanza apate mtu mwenye kukalia mbee, kwa sababu siratan mustaqima si kitu mahsus, si kitu ambacho kwamba ni cha kimaterial, si kitu, si barabara ya gari, haina maalim, haina science. Ni lazima tupate mtu aichore, na mwenye kuichora ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hivyo yeye mwanzo alithibitishiwa Yasin والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. دوت كامبيوا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ni katika ile kumfuata nyuma sasa zile nyayo zake. Sasa malengo yote ya mitumi ambayo nile ya hisabu nyuma, yakiwa ni 6, yakiwa ni 7, yakiwa ni 10, yote yatumikia lengo moja, ni kutusaidia sisi kutembea katika siratan mustaqim. Hii ni fikra tulijadili kwa urefu.
Pili, tukaeleza kwamba masala ya indhar na bishara, kukhofisha na kutoa ahadi ya pepo na thawabu, kimsingi si lengo, bali ni usaidizi wa malengo. Na nikajaribu kueleza ule msingi wa kiaqaid wanaoeleza wanazuoni wa ilmu al-kalam wa uamku wao qaidatul lutf. Nikapiga mfano kwamba wewe sasa yao ukiwa mkuu wa chuo wawalea vijana, wataka kuwafikisha kwenye lengo, ni lazima kiakili wakati unapowalea wale vijana uwaekee mabadi, mukaddimat, zitu ambazo kwamba zitawafikisha kwenye lengo. Ni lazima kuweko na zitabu, ni lazima kuweko na syllabus, manhaj, ni lazima kuweko na walimu. Hizi zote zamsaidia mwanafunzi kufika wapi? Kwenye lengo. Hii ni sampuli ya qaidatul lutf, wa yamkuwa al-lutful muhassil, ndio inaopatisha malengo. Kisha jumla ya yote haya, mwanadamu kimaumbile hendi mpaka kwa zitisho, hendi mpaka kwa tamaa, kwa sababu tasarufati za mwanadamu zote zimejengwa juu la maneno mawili peke yake, ni daf'ul adrar wa jalbul manafi'. Mwanadamu siku zote atembea, ataharak kwa kujiepushia madhara na kujivutia nini? Manufaa. Huu ndio msingi unaomsukuma kila unachokifanya wewe, ima uko katika jalbul manafi' au uko katika daf'ul adrar, ima wajivutia manfaa katika nafsi yako ama wajiepushia madhara. Sasa tabia hii ya mwanadamu hubidi itumiwe katika kumfikisha katika lengo, iwe huku wamtisha na huku wamtia nini? Tamaa. Na ndio utaona katika zuo za masomo, malezi, ni lazima kuwe na kiungo cha thawabu na iqab. Ni lazima mwanafunzi awe apoa zawadi, ni lazima mwanafunzi awe aadhibiwa katika kumsaidia kufika nini? Kwenye lengo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile al-lutful muhassil ametuetea mitumi ndio walimu, zitabu, ametupangia syllabus, manhaj islami kamili, mifumo ya Kiislamu, kisha atambia ifuateni hini. Kisha huku ametuwekea nini? Pepo na moto. Na kila wakati kama nilivyowaambia wiki iliyopita, lau utaisoma Qur'ani ikiwa si thuluthi, basi yaweza kuwa ni zaidi ya aya za Qur'ani ziko kwenye kukuelezea nini? Pepo na moto, kiasi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekwenda kueleza mambo katika Qur'ani kama nilivyoelezea, akusifia mwanamke namna atakaokuwa kwenye pepo, meza za pepo ziko namna gani, gilasi za peponi, zote zile ateza na ile msingi wako wa jalbul manafi' na daf'ul adrar, ili uvutike upate kufanya ibada, uende katika nini? Katika lengo ambalo kwamba wewe umeumbwa. Ni wachache wanaofika kwenye lengo bila ya kutishwa, ni wachache wanaofika kwenye lengo bila ya tamaa, wakawa wao wamefahamu umuhimu wa lengo, kama nilivyoeleza maneno ya al-Imamu Ali alayhi salam alipomkhutubu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia: ilahi ma abadtuka khawfan min narik wala tama'an fi jannatik walakin wajadtuka ahlan lilibada fa'abadtuk. Mola, sikukuabudu wewe kwa ajili ya kucha moto, wala sikukuabudu wewe kwa tamaa ya pepo, lakini nilikupata wastahiki kuabudiwa nikakuabudu. Ni wachache wanaopeza kufikia daraja kama hii, si mimi na wewe. Sisi hatuendi mpaka kwa pepo na moto, mpaka kwa tamaa. Na Mwenyezi Mungu hakututia ila, bali ametusifu. Mwenyezi Mungu amewasifu wale ambao tatajafa junubuhum, hawalali wamwabudu Mwenyezi Mungu khaufan wa tamaa, wacha moto na huku wana tamaa ya pepo, kwa sababu ni katika mipango, ni katika maumbile ya kibinadamu. Kwa hivyo indhar na tabshir zateza dauri kubwa katika kuchangia, katika kumsaidia mwanadamu katika nini? Malengo yake. Sasa kitu cha mwisho katika aya kama hili ambao nataka tukimalize tuingie kwenye aya nyingine tuliokibakisha, ni hini indhar na bishara
katika malezi yetu. Tutoke sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi pia twalea, ikiwa ni mababa, ikiwa ni kina mama, ni wazazi, ni walimu wa madrasa, wa chuo, walimu wa skuli. Hiki ni kiungo muhimu kama nilivyowaambia katika tarbia. Bali wataalamu wa mambo ya malezi wanena kwamba haiwezekani au ni nadira sana kujaribu kuweka malezi bora bila ya kutumia viungo hizi ziwili. Na kitu cha kusikitisha, sisi Waislamu kulingana na malezi yetu tuna utumiaji mbaya wa zombo kama hizi katika majumba, katika pengine madrasa au skuli, na sana sana katika madrasa zinaoamkuliwa ni za kidini, ambao ni mahala panapohitajika zaidi Uislamu utekelezwe kwa namna ulio. Na niliwaambia jamaa wiki iliyopita, mtu asiniulize mbona zamani kulikuwa kadhaa. Kila zama zina mambo yake. Wakati tukizungumza baadhi ya zitu, si lengo kuwakosoa walopita, lakini pia si maana sisi twende sampuli ile ile ya wale waliopita. Wao walikuwa na dhurufi zao, wao walikuwa na wadhi wao. Na nikawapa mfano wa spaki. Ule alituambia sisi naziondokele mbali spaki, kwani zamani watu walikiishi bila spaki. Kweli watu walikiishi bila spaki, lakini mato walionayo wao sio tulionayo sisi leo. Zitu namna zilofungamanishwa na spaki maisha yetu sivyo zilivyokuwa zimefungamanishwa na spaki wakati wao. Kwa hivyo mambo yabadilika na mambo yataka yafuatwe kwa kadiri ambayo kwamba yataumana na Uislamu yanavyoenda. Ndugu zangu Waislamu, mimi sitaki sana kuingia kwenye zawadi wala kuingia kwenye thawabu katika malezi yetu, kwa sababu hatukitumii sisi pengine chombo hiki, au ni kwa uchache sana. Mimi nataka tuwe kwenye hili litundhira qauman, katika tunavyoadhibu sisi vijana au tunapoadhibu wanafunzi, ni nini kinachotakikana kwetu, na ni lini tutaadhibu, na ni vipi tutaadhibu, na je adhabu ni sampuli ya kupiga tu peke yake ama kuna sampuli ngapi za adhabu? Ndugu zangu, kitu cha kwanza ambacho kwamba tunataka tukielewe ni kwamba kumtesa kijana wakati akikosa au kumuadhibu, sawa sawa ukiwa ni mzazi au ukiwa ni mwalimu, ni kwamba mateso, sisi tukitaya mateso, kitu cha kwanza akili yetu yakimbilia kwenye kupiga. Yoyote wakishakutaiwa mtese huyu akimbia kwenye nini? Kupiga. Hili kwanza ni la makosa. Kumtesa kijana, kumwadhibu kijana kwa ajili ya makosa, sio kupiga peke yake, bali kimsingi yatakikana kuwe hakuna siasa ya kupiga katika malezi. Kimsingi yatakikana kuwe hakuna siasa ya kupiga. Siasa ya kupiga ni siasa ya dharura, sio siasa ya ada katika malezi. Bali katika kumuyea kijana waweza kumwadhibu, kama nitakavyokueleza kuna ndia sampuli kadhaa za kuweza kumwadhibu. Pili, wakati tunapotaka kumwadhibu kijana, ni lazima tufahamu kwamba adhabu kwa kijana ni wasila, sio lengo. Adhabu ni wasila, sio lengo. Kwa sababu wewe wakati unapompiga kijana amekosa, wampiga kwa hadafu, una lengo, kwa sababu amekosa adabu, wataka awe na nini? Na adabu. Kwa hivyo ni lazima ufahamu wakati ukimpiga kwamba kile kipijo au ukimwadhibu kwamba ile adhabu sio lengo. Lengo ni kumweka katika adabu. Ukifahamu msingi huu, ni muhimu sana hili neno kulinena ni pesi.
Ukifahamu msingi huu ndio utakusaidia wewe ujue upige au usipige, na ukipija utapija kwa kiwango gani. Kwa sababu ikiwa utafanya kipijo ndiyo lengo, ndipo pale wewe uyapokushtakiwa mano au mwanafundi wako amefanya kosa fulani, amemtukana fulani, amejepa madafu kwa fulani, amejepa punda wa fulani, ukaona wewe ni kuinuka kufanya nini? Kumpija. Na ukisha kutumia lebati ama ukanda ukatua ukafua pumzi, ukaona wewe ushafika, ukaona wewe umefanya nini? Umeshafika. Filhali hukufuatilia baadaye kipijo kama kile kimeleta natija gani, na je kimeweza kumsimamisha ule kijana asijepe tena? Je kimeweza kusimamisha kwa ule kijana asitukane tena? Huna haja ya lengo wewe, haja yako wewe umebadilika, imekuwa kipijo chenyewe ndio nini? Ndio lengo. Na ukishakupija wewe waona umemaliza kazi. Hili ni makosa sana katika malezi yetu. Kwa hivyo kitu cha kwanza au cha pili ni lazima tufahamu, wakati tukimwadhibu kijana, sawa sawa natumia neno kijana akiwa ni mwanafunzi ama akiwa ni nani, ni malezi ya kinyumbani, ni mtoto wako, ni lazima uelewe kwamba adhabu ni wasila, sio lengo, na lengo ni kumweka kijana katika adhabu mzuri. Pili au tatu, wakati ukiadhibu, waweza kuwa nyumbani una vijana 3, 4, 5. Waweza katika chuo chako cha elimu una vijana 50, 100 mpaka zaidi. Wakati unapopata mashtaka ya vijana, ukosefu wa adabu, unapotaka kutukua adhabu, kutaka kuadhibu, ni lazima uweze kufafanua tofauti ya vijana. Si kila kijana huadhibiwa kwa adhabu sampuli ile ile ulomwadhibu huyo. Sio, mnaelewa uzuri? Katika makosa makubwa ambayo tuko nayo sisi ni kwamba, mfano tutukue mfano wa walimu. Kijana akichelewa mabati 5, kijana akichelewa ni mabati 5. Siku ile kwaweza kuingia vijana 10 wamechelewa wote, ukawapiga mabati 5. Hili ni makosa. Kwa nini ni makosa? Kwa sababu wewe hukutofautisha baina ya wale vijana. Waweza kupata vijana wawili, tabia ni tofauti. Kuna mmoja katika wao ni mtu wa haya, ni mtu ajisikia utungu mwili wake, ni mtu ambaye kwamba aona aibu sana kurukiwa. Waweza kupata na kijana hayo yote kwake si chochote. Kwa hivyo wakati vijana wale wakia wamechelewa wote wawili, waweza huyo akapigwa mabati 5 na huyo akalaumiwa peke yake, na ikawa ni adhabu sawa kwa wao wawili. Sio uadilifu kwamba ukipiga 5 upige 5. Tufahamiane sana. Ni uadilifu ujue kugawanya kulingana na wewe unavyowasoma wale wanafunzi wako, kwa sababu yale mabati 5 yaweza kuwa ni dawa kwa huyu na yaweza kuwa ni nini, ni sumu kwa huyu mwingine. Kwa hivyo wataalamu wa kimalezi, wataalamu wa kisaikolojia wanena kwamba ni muhimu sana katika kuadhibu vijana zako au wanafunzi wako, uwe utatunga tofauti ya sifa za kibinafsi za wale vijana. Ujue, na hii yatakikana uwe ni mtu waishi na vijana wawasoma, si mtu wapeka mambo kimgungu kama namna tunenao sisi, kwa sababu kila lisokuwa na mpango hupekwa kwa nani? Kwa Mungu. La, huwa yataka wewe ukiwa una vijana katika klasi yako ni 40, uwe umeweza kuwasoma wale vijana 40, kila mmoja kwa sifa zake, na kila mmoja kwa mambo yanayomtofautisha na mwingine. Na hatutaki kujipatabu sisi tunataka kufanya mambo bila ya kusumbuka. Nyingine ni lazima wakati ukitekeleza adhabu, kimwadhibu kijana, uitekeleze ile adhabu kwa ruhu ya ubinadamu, kwa ruhu ya ubinadamu. Usikose hisia za ubinadamu wakati wa adhibu.
Kwa ibara nyingine ni lazima uweze kujitawali, uweze kujikontrol, na ujue kwamba wewe ni mwanadamu na ule unayemwadhibu ni nani? Ni mwanadamu, na kuna ile karama ya mwanadamu iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ukiwa na hisia hii waadhibu, uweke ubinadamu wako mbele, kama mwalimu, kama mzazi, uweke ubinadamu wa ule kijana au mwanafunzi mbele yako. Hapa utaweza kurekebisha matatizo mingi ambayo kwamba yaweza kutokea wakati ukiadhibu, kwa sababu kijana au mwanafunzi awe namna atakaokuwa, pale unapompiga, jumla ya kuudhika kwake, jumla ya kukasirika kwake, jumla ya kuona kwake wamuonea, lakini ikiwa kulikuwa kuna ruhu ya kibinadamu, siku yoyote akipata akili yake, kipijo kile atakiona ni neema kwake, na kila mtu akirudia nafsi yake atapata. Wewe ukiketi ukikumbuka siku uliopigwa na baba, siku ulizopigwa na mamako, siku ulizopigwa na mwalimu wako, kwa akili ya kiutu uzima sasa yao waweza kuona zitu zile zilikulea vipi, na waweza kutofautisha siku uliopigwa kwa uadui, zaweza kubaki katika memory yako, katika dhakira yako, katika makumbusho yako, ukajua kwamba mimi siku fulani nilipigwa kwa kuonewa, na waweza kujua kwamba siku fulani nilipigwa, nilikosa na nilikuwa nastahiki, na ukawa washukuru kupigwa. Ni kwa sababu gani? Wakati unapoadhibu mzazi ama mwalimu, kulikuwa kuna ruhun insania, ile ruhu ya kibinadamu. Nyingine, wakati tunapoadhibu ni lazima tuadhibu yula msingi wa siasa imezosomwa na barnamiji imezopangwa. Hii ni sherehe katiti. Tusiadhibu kwa dhauki zetu, kwa interest yetu. Mfano, umetewa shtaka nyumbani la mano ameonekana kuvuta sigara. Siku ile wewe uko katika hali ya furaha, huna maudhiko, umelipuza lile kosa. Hii ndio maana wewe waadhibu bila ya siasa. Huna siasa imezopangwa, huna mfumo. Siku umetewa kosa, kijana chako alikuwa akitembea kwenye barabara ya pwani tu, mtembea tu, lakini shtaka lile likija, wewe uko katika hali ya kinafsi mbaya. Kwa hiyo umepanic siku ile, mabati ya nyumba mzima hayakutoshi, kanda za nyumba mzima hazikutoshi, bakora za nyumba. Ukiulizwa kosa ni lipi, ni kijana ametembea barabarani pwani. Yuzi umetewa kosa la kuvuta sigara ama kosa la kuvuta bangi, umelifanya nini? Wewe mbona ufanya kadhaa, wewe mbona kadhaa, umemwatilia mbali kijana. So siku ile ulikuwa una raha. Kwa hivyo wapekeshwa na nini? Na mizaji zako na hali yako ya kinafsi. Siku una hasira uliangalia kosa ni lipi, siku una furaha uliangalia kosa ni lipi. Kwa hivyo wakati unapotaka kuadhibu katika nyumba yako au katika mahali popote unapolea vijana, ni lazima uadhibu juu ya siasa ambayo kwamba imesomwa, imepangwa. Kila kosa lina daraja yake, likia katika hali yako yoyote ya kinafsi, waamiliana nalo kwa namna ya siasa inavyotaka uamiliane. Yani una misingi watembea nayo, isiwe waipekea mambo kisampuli yako. Kisha katika kuadhibu kwetu, tusiwe twaadhibu kwa kuindana. Tabidi maneno mengine nitumie ya kiamu ya ndani sana. Tusiadhibu kwa nini? Kwa kuindana. Usiketi na kijana bilmirsad, kwamba wewe umekodoa mato yako, wamgoja akose umgonge, wamgoja akose umgonge. Yani ikawa shughuli yako wewe pale nyumbani kama mzazi, uketizie hungoja kosa. Si namna hivi. Kama umezoekwa ni watchman, wapoa nyumba hiyo iangalie, au kama wale wengine wawekao cheli zao uzuri, hataki kunge kidoa, ukawa umemweka mtu na brush na nini na mkebe wa rangi, ukipakurika mahala yeye huenda kupaka
kupaka rangi. Akipita mtu kiweka mkono kukiingia kivuli huenda kufanya nini? Ule uko bil mirsad, uketizie amekodoa mato huinda mbapi kuchefuke yeye atie rangi. Haifai uketi na kijana sampuli hii. Ni lazima uwe na sifa ya taghaful, ya kuikukusa, ya kuifanya tongo. Mara nyingine ni lazima, mara nyingine waweza kuona kosa kwa kijana dogo si kubwa hivyo, ukalifungia mato, ukaifanya zuka, ukafanya kama hukuona, ukafanya kama kwamba amekutezea. Yani saa nyingine mama mkuu wa kijana, wewe umepita umemuona baraza fulani, uketizie mwombe, wewe mbona umechelewa? Baba mimi bwana nitoka juzuni. Wewe una hakika hatoki juzuni na umemuona barazani, lakini yeye hakukuona kama umemuona. Lakini ulipomuuliza watoka wapi wewe, umemuona vile alivyobabaika, ili yatosha, ishakuwa ni nini? Ni adhabu. Ukakubali kufanywa zuka kipindi kile, utoka juzuni. Sawa, nitamuuliza ustadhi, na ukitoka wewe ukafanya nini? Ukayanyamalia. Kiasi ule kijana ukamwangalia siku ya pili, yana baba ameniuliza, kwa hivyo siku ya pili hatoketi tena barazani. Sio wewe uketizie, humuinda, unzengea, umwamfuata hapa kwenye baraza, uenda kumtungia, ufanya nini? Ili tu akia nyumbani ufanye nini? Umpige. Hii ni makosa sana. Lakini pia katika kukukusa kwako, katika kuifanya zuka kwako, ni lazima ujue kukagua ni makosa gani yataka uyafumbie mato na ni makosa gani hayafai kufumbiwa mato. Sio kila kitu. Kuna makosa mengine ni hatari, yakionekana hayafai kunyamaliwa, ambayo yaweza kuhatarisha maisha ya kijana. Makosa madogo madogo, na yakusudia mimi hapa nisifahamike makosa sana. Kisha katika sharuti za kuadhibu, ni lazima baada ya kumwadhibu kijana ufanye kivyovyote upatilize moyo wa kijana. Baada ya kufanya nini? Ya kuadhibu. Tukipiga mfano, umeetewa kosa la kijana, umelipima, umeliona la stahiki kuadhibiwa huyo kijana, ukamwadhibu. Na ulipomwadhibu ukaona ile adhabu imfanya kazi, kama nilivyokuambia, adhabu si lengo, ni nini? Ni wasila. Ni lazima kwa muda si mrefu umpatilize ule kijana hisia zake na mapenzi yake, usiyakose. Na ndio katika zitu kama hizi, ukirudi majumbani kwetu zilokuweko, waweza kuona siku umeingia nyumbani, ukikumbuka ujanani, mpigwa kwa mabati, umelia, umeapa, umelia mpaka umesikia ule utungu. Kisha mara utamkuliwa, utapapaswa kitwa, utapigwa makamama, basi usifanye tena, atakuwa shilingi nenda kanunue nini? Kanunue barafu. Yani ile ndio ile wanaoita ni muhawalatu kasbi qalbi alwalad, ni ujaribu kutuma ule moyo wa ule kijana baada ya kumwadhibu, umrudishe. Kwa sababu mafungamano yako wewe na mano au na mwanafunzi hayafai kuwa ni mafungamano ya uadui. Ni lazima siku zote yawe ni mafungamano ya nini? Ya mapenzi. Lazima yajengwe kwa msingi huu. Kwa hivyo kukitokea kipindi fulani, ile adhabu ule kijana lazima itamtia mtu utungu, lazima itamfanya kwa kipindi akutukie. Utumie mbinu zako kuumaliza ule uadui, na urudishe ule ubaba na kijana, ule ualimu na wanafunzi, urudi katika ile alaka yake ya kupendana, ya kuhurumiana. Akuone kwamba wewe ni azizun, lakini pale pale ni nini? Ni rahim. Warudi wa mtawala kirehma. Mwisho, sitaki kuzihesabu kwa urefu sana, ni lazima ndugu zangu Waislamu tuwe na hadhari sana wakati tukiadhibu. Adhabu tunayoitumia isizaze natija mbovu kwa kijana, hususa natija za kinafsi. Mara nyingi kijana, sifa mzuri nyingi ni za maumbile, sifa mzuri ni za kimaumbile, sifa mbovu ni za kutiwa mara nyingi.
Kijana yoyote, mwanadamu yoyote kimaumbile ni shujaa, na ushujaa ni sifa mzuri sana, lakini mara nyingi katika malezi yetu huwafanya vijana wakawa nini? Wakawa makhawafi, na hii yachangiwa kiasi kikubwa na kufungwa kijana kwenye chumba cha panya. Kufungwa kijana kwenye chumba cha panya. Kijana mtoto atiwa mahali chumba giza, kuna panya ndani, kuna walulu sampuli mbalimbali. Huwezi kujua kijana katika fikira yake amuogopa mlulu gani, hata ende. Kijana kama yule aweza akaya pale chumbani akaathirika, athari ile ikaendelea mpaka mwisho wa maisha yake. Ni wangapi muwayu wao hawako tayari kuketi nyumba ikiwagiza peke yao? Wanaume mtu nzima. Ni wangapi muwayu wao mtie mtu kwenye chumba ala mtile reza kwa nde uangalie? Hawezi. Na mtu ule mara nyingi ukimsoma, hata akipekwa kwa daktari wa kisaikolojia, atajaribu kurudi na memory yake mpaka ujanani mwake, atakikumuyua alianza wapi na sifa kama ile, na mara nyingi ataipata kwenye masala ya kupijwa au kwenye masala ya kuadhibiwa kwa kukosa mipango. Mara nyingi humkosesha kijana fikra ya kujidefend. Ndio leo ukamwona mtu amekuwa mtu mzima, hudhulumiwa, ni marudhia. Utizio kwenye gurupu, upekwa huku akirudishwa huku, ni nini? Ni maridhia. Kwa sababu ashaleleka pale nyumbani, akitaka nini nyama, akitaka kidi hugongwa. Kwa hivyo ashazoea udictator kwake umekuwa ndio maumbile. Yeye hendi mpaka atawaliwe kidictator. Ndipo pale ayapo mkubwa, akiingia kwenye maisha ya kutangamana na watu, hana maoni, ni lazima apekeshwe yeye, na atabaki bana jamaa unirusha, jamaa bana mimi ufanya kazi kule unipokonya, nena basi mimi nitaambia yeye. Usizione zile ni zitu ambazo kwamba ule ameinukia, kwa sababu hakulewa nyumbani kujieleza, hakupoa nafasi nyumbani kujitetea. Ni muhimu sana jamani, hizi zitu ni zigumu kuzitekeleza. Yani mfano yeo wewe umekuja nyumbani, umeambiwa bwana mano amefanya kadhaa, akiingia umeze kule kabati tayari, mbona umefanya kadhaa? Baba jamaa umeanza kumtia kwa mabati. Ameenda hivyo mpaka amejengeka kwamba yeye hawezi kujitetea kabisa. Na ni wajibu umsikize kijana hata akiwa na miaka 3. Mbona umevunda kisahani? Mwate anene kwa ule utoto wake, akupe dalili zake. Nilikuwa nikiteza, nimepiga mpira baba, nimekosea, umevunda kisahani. Dalili ikiingia kwenye akili, samehe kisahani kivundike. Mzoeze kijana kujitetea, msikize. Na dalili haikuingia akilini, mvundie, mwambie ulikuwaje ukateza mpira sitting room. Na usimuone kijana ni mtoto, na usikubali kuzungumza na kijana kwa utoto. Damani siku tuna lugha zile. Yeye akinena kiutoto, zungumza naye kinini? Kiutu uzima. Zungumza naye kama mtu mzima, mwambie hayo maneno yanenayo sio ilivyo. Wewe hapa ni sitting room, hapa ni mahala watu uketi kuzungumza, hapa ni watu uketi wakaangalia TV, hapa ni watu pasafi, hapa hapatezi mpira. Kwa hivyo dalili yako ulitoa sikubali, basi. Lakini kijana ajione amefanya nini? Amejitetea na amevundwa kwa dalili, amethibitishiwa. Na akijitetea ikithubutu dalili yake ni ya nini? Ni ya usawa, hapo nini? Sineni uingie na kijana kwenye mantiki. Usiande pia kuntungia mukadimati ukaanza kumtia kwenye falsafa kwenye nini. La, pia usitake kivya ujana ukaanza kuzungumza naye na dalili za kielimu. La, zungumza naye kwa kadiri ya nini? Ya akili yake, lakini lugha unayoitumia itumie kiutu uzima. Kijana ameingia, keti hapo kotini. Baba mbona umefanya kitu fulani? Mwate anene, nimefanya kadhaa. Yani mantiki yako ya lafdhi iwe wazungumza kama na mtu mzima, japokuwa dalili utakazokuzitumia ni dalili za kadiri
ya akili yake. Nisifahamike makosa tukakimbia utoto tukaenda tukaingia kwenye falsafa na nini. Mfahamishe kwa lugha atakao kuifahamu yeye. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni lazima tuwe na athari, tuwe na hadhari, isiye adhabu ya kumwadhibu kijana ikabadilika ikatoa natija mbovu katika maisha ya kijana, kisha tukamfanya kijana zuka, tukamfanya kijana hawezi kujitetea, anyanyaswa. Na ndio utaona yeo jamii yetu ya Kiswahili, sisi ni mahodari sana kunenana mabarazani, sisi ni mahodari sana kulalamika, lakini mambo ya kukabiliana uso kwa uso hatuna sisi. Hii ni shida tuko nayo katika mambo yetu yote. Utakuta mtu tutaketi tutazungumza kwenye kikao, kwenye mitingi, ukimaliza akitoka pale, bana ule alikuwa amenena kadhaa bana, mimi nangalimwambia kadhaa bana, lakini kimwambia atakasirika. Sasa yeye alikuwaje? Kwa nini mtu akasirike? Na ni kweli akiambiwa mtu kweli atakasirika. Kwa sababu gani? Hatukulelewa kuambiana kweli uso kwa uso. Hizi ni natija za malezi tunayolewa mara nyingi. Ndio utakuta ni zikundi, ni unena huku, huyu unena huku, lakini tukikabiliana hatuwezi kuambiana kwa sababu hatukulelewa hivyo. Hatukoi nafasi nyumbani ya kumwambia mzazi moja kwa moja kiadabu, ukajitetea na ukafanya nini. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni sharuti ambazo kwamba ni lazima tuzitunge sana wakati tukitaka kuadhibu, kwa sababu kuadhibu ni muhimu. Na tusisahau sharia, na tusisahau au tusiinuke na mwana wako. Hakuna fikra kama hiyo. Mwana wako ipijie namna utakao, au mpekea kijana mwalimu kula nyama unenete nini mfupa. Uislamu umekwambia baba umpige kijana, lakini una vipimo za kumpiga. Baadhi ya fatawa za ulama, kipijo kikisikilia hadi fulani watoadia, kipijo kikitia alama, kipijo kikikata, kipijo kikipasua utatoa dia. Itabidi ule kijana akibalighi muombe msamaha. Hizi ni zitu tunataka tuzielewe sana katika sharia ya Uislamu. Kijana umeambiwa apijwe, na apijwe kuanzia miaka 10 kama baadhi ya zitu, au wengine kuanzia miaka 7 zipijo tena kwa ajili ya mambo fulani. Lakini sisi silaha yetu pekee yetu ni kupiga, na twapija bila ya mipango, na twaitumilia kama mambo yetu. Mimi katika baadhi ya darasa siku moja niliwaambia hata masala kupiga sitaki kutoka kwenye mada, pesa tu za kijana. Sisi wazazi tunamna tuliona dharau na zitu za kisharia. Leo jana tutakwenda kutembea Idi, tutakusanya senti ya kio, mzee ataitukulia wilie tu. Ni nani alikwambia uzile zile pesa? Ni nani alikwambia zile pesa ni haki yako? Wewe una lazima ya kumlisha ule kijana, na huwezi kumtumilia pesa zile kumlisha yeye, na huwezi kumtumilia pesa zile kumvisha yeye, na huwezi kumtumilia pesa zile kumsomesha yeye. Zile ni pesa zake. Hizi ni zitu tutakatuwe na hadhari. Au umefanya birthday nyumbani, kumekuya zawadi, jamaa wameketi wameiyawanyia, huilia na nini. Au umetewa nguo, basi mpe mwano, kwa nyingi na wewe mpe mwano ile, na wewe tukua mpe mwano, umekuigawanyia tu wewe. Ni zako. Ukupoa wewe zile shaka. Zile ni zamano. Bila ya shaka vitu hizi zaweza kutokea, lakini ni lazima kuwe kuna muhasaba. Ule kijana akibalighi umwambie nilitumia senti zako kadhaa na zitu zako kadhaa nilizitoa, na bila ya shaka hakuna kijana atamdai babake. Lakini tukitaka kuzungumza kwa mantiki ya kisharia ni hivi, ni lazima ule kijana asamehe zile zitu, ni zake si zako. Huu ni mfano mdogo tu wa nini, wa pesa. Lakini sisi twapiga tu. Na kwa sababu gani twakimbilia kupiga? Kwa sababu hatutaki kutumia wakati na vijana wetu. Kama nilivyowaambia, kuna adhabu ya kumkosesha kijana zitu hazipendazo, si lazima kumpiga. Mathalan leo una ada ya vijana zako nyumbani saa fulani huangalia sinema za cartoon.
Siku ile amfanya kosa wamwambia yo huangalii, ni raha yake ile, akiikosa ile ni adhabu kwake. Mfano wewe una ada nyumbani, kila siku fulani wale vijana huwapeka kutembea mahala fulani, huwanunulia askrimu, huwanunulia vitu fulani. Katika kukosa kwake ni vitu waweza kuzitumia katika kuadhibu. Yani isiwe lengo ni kupiga. Na kijana ni lazima umpige ikiwa hutaki kuchukua majukumu ya kuyea. Ni mtu ataka kutoka nyumbani uende na raha zako, ukirudi huna time ya kuketi kuzungumza na kijana chako, huna time ya kuketi kuelewana naye, akwambia alonayo na wewe umwambie. Akianda kukuambata, bwana mimi nimechoka, kwenda kalale, kwenda kadhaa. Hii ndio tunaomba. Sasa ndio pale huwa sisi pesi kwetu ni nini? Ni kupiga. Si rahisi kuketi na vijana zetu kuzungumza nao. Ndugu zangu Waislamu, haya ni marefu, sitaki kutoka kwenye mada, lakini wakati tunapotumia kiungo cha kuadhibu katika malezi ni kiungo muhimu. Mwenyezi Mungu amekitumia litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, lakini ni lazima tukitumie kwa zipimo na tuyue kwamba tunataka kujenga, hatutaki kumuharibu kijana, na ni wasila sio shabaha. Mpaka hapa nitaifunga aya ya 6, nitaianda aya ya 7 kwa dakika 5 tulobakiwa nazo. Aya ya 7 Mwenyezi Mungu atuambia laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Baada ya kuapa Mwenyezi Mungu kwa Qur'an, Yasin wal Qur'anil Hakim, amethibitisha utumi wa Mtume Muhammad na kwamba Mtume Muhammad uko katika siratan mustaqima, na haya yote yatoka kwa Mwenyezi Mungu na lengo lake ni kutufanyia nini? Indhar. Sasa Mwenyezi Mungu amzungukia Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa lugha ambayo kwamba si ya mubashara, lakini anayekusudiwa ni yeye, kwamba wewe ni mtumi, wewe umepewa kazi ya kuongoza, wewe umepewa kazi ya kukhofisha, lakini si jukumu lako kuongoka watu, si jukumu lako watu kukhofika. Kwa ibara nyingine, hutoulizwa kwa nini hawakuamini, kama aya nyingi zinaotwambia wama alaika ikwasikosea illa albalaghul mubin. Wewe fikisha ujumbe. Ukiufikisha ujumbe, kuna watakao kupokea, kuna na watakao kukataa. Kupokea wenye kupokea na kukataa wenye kukataa si wewe sababu, si jukumu lako, bali ziko sababu ambazo kwamba tutazieleza kwa urefu katika hizi aya zitakao kufuatia. Na ufahamu kimsingi, hukuanda wewe si bid'a, ni sunna ya maisha. Vingi watakupinga. Hii ni sunnatul hayati, na ni hakika imethibitishwa na Qur'ani siku zote, wa aktharuhum la yaqilun. Batil ina wafuasi wingi. Hata ukia katika uslubu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametuambia wal asri innal insana lafi khusr, wanadamu wote wako kwenye hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini. Uslubu wa istithna wa kuvua siku zote huwa kinachovuliwa ni kichache. Wakati unaposema wanafunzi wote wa madrasa wamekuya isipokuwa, huwa wale isipokuwa mbachache. Huwezi kunena wanafunzi wote wa madrasa hawakuya isipokuwa 99 ndio wamekuya na wanafunzi 100. Sio, umeelewa vizuri? Wanafunzi wakiwa 100 na hawakuya madrasa, si uslubu wa lugha ya Kiarabu unene wote hawakuya isipokuwa 99, kwa sababu kinachokuya baada ya isipokuwa huwa kichache kuliko kilichotangulia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliponena innal insana la fi khusr, wanadamu wote wako kwenye hasara, illa yonekana hao alladhina amanu, lazima wawe ni wachache. Na ndio Ibilisi pia alimwambia Mwenyezi Mungu la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka
minhumul mukhlasin, nitawapoteza wote katika hiyo siratan mustaqima isipokuwa waja wako wamezotakasa, yani isipokuwa wachache ndio watakaokuvuka. Sasa kwa msingi huu Mwenyezi Mungu ndo ameingia kuwagawanya baada ya kuthibitisha utumi na kazi ya utumi na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa azunguka kumhutubu mtume, lakini kumuonesha watu watakuwa grupu ngapi? Mbili. Kuna watakao kukubali, kuna watakao kufanya nini? Kukukataa. Na nyuma Mwenyezi Mungu ameweza kutuambia al-azizu ar-rahim, nikawaambia aziz ni nguvu, yani watakao kukataa watatumiliwa mabavu na watakao kukubali watatumiliwa nini? Rahma. Sasa Mwenyezi Mungu ndio akwambia laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Lamu hapa ni ya kiapo, yani Mwenyezi Mungu athibitisha kwamba vingi wamepaswa na neno, vingi wamepaswa na neno na wao hawatoamini. Laqad haqqal qawl, wamepaswa na neno. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim, vingi wao, fahum la yu'minun. Ni nini maana ya kupaswa na neno? Au kwa ibara nyingine ni nini maana ya haqqal qawl ala aktharihim? Hapa wanazuoni wa tafsiri wamegawanyika rai nyingi, lakini mimi nimezikusanya 4 tu peke yake za muhimu, lakini wakati umenifungiza na umenimalizikia. Insha Allahu taala wiki itakayokuja Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, tutaingia kueleza ni lipi hili neno lilowapasa wale walo kufuru na walomkanusha bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.